Praise the Lord. Buenas y vive. Now I would like you to know that I'm so grateful that the Lord has made it possible for me to be here. I know when you are preaching, when others are preaching. Others have set a very high standard and you need to meet that standard. I know that you have a great man of God right here on this pulpit. And therefore I would like to share with you what the Lord has laid in my heart. I'm so happy to see several people that I know here. Glad to see people from all the way from Kadiani. Nafurahia kuona watu kutoka mbali kule Kadiani. All those from Kadiani can raise your hands and say amen. Wanyo wametoka Kadiani wanyo mkono waseme amen. Praise the Lord. Bwana asifiwe. I love these people. I have gone there and I have really had a nice time with them. Nashukuru Mungu kwa ajili ya hao watu nimekuwa pale tukawa na wakati bora. I also see friends from Tanzania. Pia nakushuhudia kuona marafiki kutoka kule Tanzania. Friends from Tanzania, raise your hands. Nyosheni mkono yenu wa Tanzania. I also saw on the right here that there are people from Uganda. Pia nimekuja kuona hapa kuna watu kutoka kule Uganda. Waganda mko wapi? Oh, there. Praise the Lord. Wako pale Bwana asifiwe. And of course other places. Na pia wale ambao wametoka maeneo tofauti. Now, there are special people that I would like to mention now. Pia kuna watu special ningetaka kutajia sasa. I seem to have special attachment to them. Ambao tuko na jambo ambao tumeshikanishwa special nao. Those are people from Maasai land. Wale ambao wametoka maeneo ya pale Masaini. What are the Maasai who are here? Watu kutoka Masaini wako. Those need to stand up. Can you stand up? We'd like to see your faces. Ningetaka kusimama tuone nyuso zenu. Praise the Lord. There they are. Praise the Lord. They come from nearly the end of the world. Those people, they love the Lord with all their hearts. If there are people that we need to stand with them and pray with them and even support them, these are the people. They go to very difficult places. And God is blessing them in a special way. We respect you and we thank God for you. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Shall we turn to the book of Isaiah chapter 48. Isaiah chapter 48. Washeni tutazame katika Biblia Isaiah 48. I hear that is the year of increase. Huu ni mwaka wa zidishio. And today we are talking about reposition yourself for increase. Na leo tunaongea kuhusu kujiweka sawa tena kwa ajili ya zidishio. Reposition yourself for increase. Kujiweka sawa tena kwa ajili ya zidishio. Now here in the book of Isaiah. Hapo katika Biblia mahali pa Isaiah. God was speaking to the children of Israel and is speaking to us today. Mungu alikuwa anaongea na wana wa Israeli na anaongea nasi leo. I would like you to know. Ningetaka uelewe. That God desires that you may increase. Ya kwamba ni shauku ya moyo wa Mungu wetu kuzidishiwa. It is the wish of God for you to increase. Ni kutamani kwa moyo wa Mungu kwetu kuzidishiwa. It is the love of God for you to increase. Mapenzi ya Mungu zote tuzidishiwe. And here God spoke to the children of Israel. Hapa Mungu akaongea na wana wa Israeli. And he said, somebody said. Na akasema. Somebody said. Mtu akasema. That anywhere God introduced himself. Mahali popote Mungu alikuwa akijitambulisha. In the Bible. Kwa Biblia, before he says what he wants to say, kabla sema chochote alikuwa anataka kusema, take heed of what he's about to say because it is very important. Anatilia maanani kile anaelekea kusema kwa sababu ni cha muhimu. And in this particular scripture, na katika sehemu hii ya Biblia, before God said what he wanted to say, kabla Mungu aseme chochote alikuwa anataka kusema, he introduced himself. Alikuwa anajitambulisha kwanza. Meaning that he wanted to emphasize what he was about to say. Kumaanisha alikuwa anataka kuweka mkazo kwa kile atasema. He says Isaiah chapter 48 verse 17. Anasema katika mlango wa 48 wa Isaiah mstari wa 17. He said, "Thus saith the Lord, thy Redeemer." Mwenyezi Mungu mtakatifu wa Israeli. The Holy One of Israel. Mkombozi mtakatifu wa Israeli. And the Lord thy God will teach thee to profit. Mimi ndiye Mungu ambaye anafundisha kufanikiwa. Which is the thing the way you should go. Na anayemfundisha kwa ile njia utakayoenda. Shall we pray? Tuombe. Our heavenly Father. Baba wetu mpendwa. The Father of our Lord Jesus Christ. Baba yetu Yesu Kristo. I want to thank you because of your presence in this place. Nakushukuru kwa ajili ya uwepo wako katikati yetu leo. I want to thank you because you are here to minister to us. Nakushukuru kwa sababu uko hapa ili utuhudumie. I want to thank you because you are here to reveal yourself to us. Nakushukuru kwa sababu uko hapa ujidhihirishe kwetu. I pray you, dear Lord Jesus Christ. Naomba kwamba Mungu. None of us will go home the same. Ya kwamba hakutakuwa na yote atakayenenda bila alipokunja. That there will be a spirit of increase in this ya kwamba kutakuwa na roho zidishio katikati yetu. That we shall desire to increase in every way. Ya kwamba tutatamani kuzidishiwa kwa kila njia. We thank you because it is your wish for us to increase. Tukushukuru kwa sababu ni mapenzi yako tuzidishiwe. Lord, I pray
reveal yourself there. Because I pray believing in Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. It is my prayer that all of us, after this conference, that you are going to be the doer of what you have heard. And you are going to practice what you have heard. God is looking for people who are not only hearers, but they are doers of what they have heard. I hear that quite a number of us, if not all of us, have known and want to write something. It is my prayer that after this conference, you will refer to those notes and begin to do what God has spoken to you about. As I said, God wishes you well. God wants you to increase more than you want to increase yourself. God wants you to be able to multiply more than you want to multiply yourself. Can you tell me the theme scripture in the book of Deuteronomy? Deuteronomy chapter 7, as which was the theme scripture in this conference. Beginning from verse 12. Deuteronomy chapter 7, verse 12. The Bible says, wherefore it shall come to pass, if ye hearken to this judgment, and keep and do them, that the Lord thy God shall keep unto thee the covenant and the mercy which he swear unto thy fathers. And he will love thee. And bless thee. And multiply thee. He will also bless the fruit of thy womb. And the fruit of thy land. Thy corn and thy wine. Thy oil. The increase of thy kind. And the flocks of thy sheep. In the land which is swear unto thy fathers. Thou shalt be blessed above all people. There shall be no male or female barren among you, or among your cattle. Praise the Lord. These are very powerful promises. This was the time before these people entered Canaan's land. God was giving them instructions. He said, the land you are about to go, I would like you to know that I desire that you may increase. I desire that you may be blessed. And he gave them instructions. He gave them things that they must follow. Let me tell you, I would like you to know that there are things that when you do, it will make you increase in life. The kingdom of God is a kingdom of laws. It is highly principled kingdom. That is why Saint Paul said in the book of Romans chapter 1 verse 2, chapter 1, chapter 8 verse 2, 1 and 2, Saint Paul said, there is therefore no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walked not after the flesh, but after the Spirit. For the law of the Spirit of life in Christ Jesus has made me free from the law of sin and death. My brothers and sisters, there are things that you, when you do, it will trigger increase in your life. It has changed the issue of my life. There are things that when you do, you begin to increase automatically. It has a great issue of my life. I like the theme of this conference. Repositioning yourself for increase. In other words, what I believe it meant is that you stand in a strategic place. In a place where it is conducive for growth. A place where when you stand there, you will grow automatically. In other words, do things that will be able to trigger increase in your life. I would like to share with you the law that you must
follow. Just like the children of Israel were told. They were told. If you hearken to my judgment, if you do the laws that I've given you, and be able to do them, then the Lord thy God will bless you. I want to share with you the laws that will be able to make you increase. Why am I saying that? This one, in this one, every call that you have in life, there are laws that you follow and you will succeed. In other words, engaging the right law will free you from the wrong law. You cannot have success in this world without engaging yourself in the spirit of success. I believe God wants us. God wants us to succeed in life. That is why in Isaiah he said, thus saith the Lord thy Redeemer, the Holy One of Israel, and the Lord thy God, which teaches you to profit, which show you the way to profit, which explain to you the way to profit, which guides you the way to profit, which makes sure that you profit, and the way you should go. First of all, I would like you to know God wants you to succeed, and therefore, as he said to the children of Israel, if you follow this law, you will be successful in your life. To be successful is to be fruitful. Listen to me now. You must learn to invest your best in life. You have to be successful and you have to be fruitful. In other words, there is something that you must do. Lazima ufanye jambo special. There is something that you must engage yourself to do. Kuna kitu lazima ukubaliane ndani yako utafanya. If you want to succeed, kama utafanikiwa. I want to share with you seven of them. Nataka kuleta kwako mambo samba. Seven laws of success. Sheria samba za kufanikiwa. That if you follow them, ya kwamba ukifanyisha kazi, you will succeed for sure. Utafanikiwa kwa kweli. And we see the Bible. Na utaona Biblia. All the people who succeeded. Wale watu waliofanikiwa wote. No exception, all of them follow these laws. Pasipo yeyote wote walifuatilia sheria hizi. Praise the Lord. Bwana asifiwe. The first law of success. Sheria ya kwanza ya kufanikiwa. Is the law of imagination. Ni sheria ya kuwa na picha ama kuwaza. Kuwa na picha katika fikra zako. Praise the Lord. Bwana asifiwe. It is imagination that they set the pace for your destination. Ni kutokana na kuona ile picha mahali unaelekea ambacho inakuletea njia hiyo tutakayofuatilia. Imagination. Kuona ile picha. Is the final key in the school of success. Ndio imanda kuu katika shule ya ufanisi. Imagination. Kuona hiyo picha. Is a formation. Ni kuubika. Of your mental image. Kwa picha yako ya kiakili. Of something that is coming ahead. Ama jambo ambalo natarajia kufikia. The Bible says. Biblia inasema. In the book of Proverbs chapter 23 verse 7. Katika Mithali 23 samba. He said for us a man thinketh. Biblia inasema kama jinsi mtu anavyofikiria. So is he. Hivyo ndivyo alivyo. Somebody said. Mtu akasema. You are what you think. Uko kile wewe unavyofikiria. You are what you think. Uko kile unavyowaza. You should realize. Unakuja kugundua. You will never succeed. Hautafanikiwa. Without thinking success. Pasipo kuwaza kuwa na mafikra ya ufanisi. For you to be successful in life. Kwa kuwa na maisha ya ufanisi. You must therefore think success. Lazima kwanza uwaze kama mtu anafanikiwa. You must see success as attainable. Lazima kwanza uone ufanisi jambo linaweza fikiwa. Sema hiyo mara tatu. You must see success as attainable. Una lazima kama utapata ufanisi kwanza uone ya kwamba ni jambo la kuwezekana. First of all, Bwana asifiwe. That message, that statement must be really sing in our mind. Lazima ule ujumbe uzame ndani ya fikra zetu. It doesn't matter where you are now. Haijalishi uko wapi sasa. It doesn't matter who you are now. Haijalishi wewe ni nani sasa. You must see success. Lazima uone ushindi as attainable. Kama jambo la kuwezekana. Praise the Lord. Bwana asifiwe. I want you to know. Nataka uelewe. You are created to be successful. Uliumbwa upate kufanikiwa. You are created to be successful. Uliumbwa ukafanikiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. See success as attainable. Ona ufanisi na kwamba unaweza kufikia. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Somebody said. Mtu akasema. Whatever you don't desire. Chochote ambacho hutamani. You don't deserve. Hauhitaji. You don't deserve. Hauhitaji. Whatever you don't desire. Chochote ambacho hukitamani. You don't deserve. Haufai kukipata. That's why the Bible says. Na kiposa Biblia ikasema. God will fulfill the desires of your heart. Mungu atafanya shauku za moyo wangu zitimie. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Let me tell you. Washa nikwambie. In the Bible.
katika Biblia, all those people who are successful, wale wote walifanikiwa, Abraham included, Abraham akihusika pia, they were instructed and they were encouraged to see success ahead. Waliamshwa na wakatiwa kutiwa uwezo wa kufikia ufanisi wao. Especially through imagination. Hasa kutoka katika kuwaza na kuona ile picha. In the book of Genesis chapter 13. Katika Mwanzo 13. Listen to me, Genesis chapter 13. Sikiza Mwanzo 13. Remember, we are in the first law of imagination. Kumbuka tuko katika sheria ya kwanza ya kuwa na picha. Praise the Lord. Bwana asifiwe. In the book of Genesis chapter 13. Katika Mwanzo 13. This man Abraham. Huyo mtu Abraham. When he separated himself from Lord. Alipojitenganisha na ndugu na ndugu yake Lot. Praise the Lord. Bwana asifiwe. When he separated himself from Lord. Alipojitenganisha na Lot. The Bible says, God told him, Mungu akamwambia, now that you are separated from Lord, sasa kuona kwamba umeachana na Lutu, I would like to speak to you. Nikataka sasa kukuongelesha. Genesis chapter 13. Anasema katika Mwanzo 13. Verse 14. Mstari wake ni 14. God spoke to message. Mungu akasema naye akasema. And the Lord said unto Abraham. Mungu akasema kwa Abraham. And he said the same to you today. Na anasema pia kwako. After that Lord was separated from him. Ya kwamba kuwa tayari sasa umetenganishwa na Lutu. Lift up your eyes. Angalia mtazama na macho yako. And look from the place where thou art not was. Na utazame mahali macho yako yanaona. And south was. Kuka kaskazini na kusini. And east was. Na upande wa mashariki. And west was. Na pia upande wa magharibi. Verse 15. 15. For all the land which thou seest. Kwa sababu nchi yote unayoiona. To thee will I give. Kwa leo nitakupatia. And thy seed forever. Na itakuwa yako milele. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Abraham. Abraham. He was told. Akaambiwa. I wanted to use the law of imagination. Nataka ufanyishe kazi sheria ya kuona. I wanted to see success. Nataka upate kuona ushindi wa ndani kifanishi. Not was. Utazame kazini kaskazini. Utazame kusini. Look eastward. Tazama mashariki. Look westward. Tazama magharibi. And he was told. Na akaambiwa. As far as your eyes can go. Zaidi ya upeo wa macho yako yanaweza enda. Praise the Lord. Bwana asifiwe. As far as your eyes can go. Zaidi ya uwezo wa macho yako yanaweza enda. I'll give you that. Nitakupatia hiyo. Praise the Lord. Bwana asifiwe. For you and your children. Kwako na kwa wana wako. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Hiyo ni sheria ya kuona. Let me tell you. Washa nikwambie. I would like you to know. Nikataka ujue. God will give you as far as your eyes can go. Mungu atakupatia tu mahali uwezo wa macho yako yataona. God will give you as far as your eyes can go. Mungu atakupea kila tu macho yako ataweza kuona. Praise the Lord. Bwana asifiwe. There's a man. Kuna mtu. Who was given a land, who was being given a land by Masai. Kuna mtu alikuwa anapewa shamba na Masai. He was the first DC, he was the first African DC in Narok. Alikuwa ndiye Mwafrika wa kwanza DC kule Narok. And therefore the Masai wanted to reward him. Na kwa hivyo wa Masai wakapata kumheshimu, kumbariki na kile kitu. And they wanted to give him a land. Wakawa wanafurahia kupata ile shamba. The Masai land is still large land. Elewa ya kwamba shamba ya Masai ni shamba kubwa. And this man was told. Wale watu wakaambiwa. We shall give you as far as your eyes can go. Yule mtu akaambiwa na wale Masai kwamba tutakupea shamba kiasi ya mahali macho yako yatakufika. He was told as far as your eyes can go. Ambiwa yote macho kubali huna macho yake. Hiyo itakuwa yako. Asante kwa shukrani sana na Mungu akuzidishie. Be blessed many children. Ubarikiwa na wana wengi. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Listen to me now. Sikizeni sasa. This man was told. Huyo mtu akaambiwa, we shall give you. Tutakupatia. As far as your eyes can go. Kiwango cha mahali uwezo wa macho yako yanaona. Let me tell you. He was very smart. Yule mtu akawa hapa kwa bora zaidi. The man was very smart. Yule akawa mwelewa. When he was told we shall give as far as your eyes can go. Kwa hivyo aliposikia kwamba atapewa mahali macho yake yataona. You know what he did? Unajua alifanya nini? He looked for the highest mountain. Aliangalia kwanza ana mlima ulio juu zaidi. He looked for the highest mountain. Akatafuta mlima ulio mrefu zaidi. And he went, he took them to the highest mountain. Akapeleka wale Masai juu ya ule mlima. And right there in the mountain. Na akiwa pale juu ya mlima. He told them. Akawaambia. I want you to give me. Nataka mnipatie. From here up to that particular hill there. Nikataka mnipatie kutoka hapa tuko mpaka mahali naona ule mlima kule mwisho. Not this one. Not this one. Weka alama hapa. See. See, not this one. Not this one. Oh, samahani. Sio hii. And not even that other one. Sio ule mlima mwingine. Not even the other one there. Hata sio ule uko nyuma. Not even the other one there. Hata sio ule uko pale. It is that one there. Ule uko pale nyuma kabisa mwisho. Then he came to the other side. Akageuka walipoweka hapo. He said, I'm talking about that other side. Pale mwisho pale kabisa mwisho. The land was so large.
shamba ikawa ni kubwa zaidi. Because he went to the highest mountain. Alishukua tu akwenda juu ya mlima mrefu. Wacha nikwambie. This man discovered the laws of imagination. Huyu jamaa kaelewa sheria za kuvua kwa kutazama. The eye is first eyes can go to the kingdom. Alijua kwamba upande wa macho kuona hapo ndipo tafeli. So I am not the general mass. Kwa hivyo nataka kila mmoja wetu. In your life. Katika maisha yako. To see as far as the land that your eyes can go. Upate kuhakikisha macho yako anaona upande unataka kufika. Somebody has said. Mtu mwingine akasema. No one ever possess more than what he can foresee. Hakuna yeyote anaweza kuchukua kile hawezi ataona. No one can possess more than he can foresee. Hakuna yeyote ana uwezo wa kuchukua ama kupata chenye hawezi akakiona. Did you know? Je, ulijua? That anybody in the Bible. Yeyote katika Biblia. Especially in the Old Testament. Hasa katika Agano la Kale. When God was giving them land. Wakati Mungu alikuwa akiwapa mashamba. They were told. Wakaambiwa. To use their imagination. Kupitia kuona picha hiyo kwenu. In the case of Joshua. Hasa hapo kwa Yoshua. Joshua the man that went for 3 and 4. Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 3 na 4. God told him. Mungu akamwambia. If you pray that the sole of your foot shall tread upon. Mahali popote miguu yako yatakanyanga. That am I given unto you. Hiyo nitakuwa nimekupatia. As I said unto Moses. Kama vile nilivyosema kwa Moses. From the wilderness and then this Lebanon. Upande wa jangwa na pia upande wa Lebanon. Even the fifth river. Hata katika ile moto kijito kikuu. He was told we shall give you. Akaambiwa tunakupatia. As far as your feet has stepped on. Iwapo tu miguu yako yatakanyanga juu yake. That is the law of imagination. Hiyo ni sheria ya kuwa na ile picha kwa sasa. Ningetaka uelewe. You are destined for success. Ya kwamba umeandaliwa kwa ushindi. You are destined for success. Ya kwamba unaelekea kufanikiwa. Hallelujah. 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 I wish I had this message when I was young. Ningalikuwa na ujumbe huu nikiwa mshanga. You know right now. Sasa hivi. I'm beyond 65. Very soon I'm hitting 70. Ninashapita kiwango cha 60 naelekea kugonga 70. And I've been preaching next year I'll preach for 50 years. Na mwaka ujao nitakuwa nimehubiri miaka 50. And I feel like going back. Na ninahisi kwenda pale. Let me tell you. Wacha nikwambie. I wish I knew this message before. Natamani kama ningalijua haya kitambo. I think I would have gone further than I went. Nadhani ningalienda bali ya mahali nimefika. Let me tell you. Wacha nikwambie. Your imagination how far you can go. Kuna picha ya upande ule utaenda. Will be given to you. Itapewa kwako. Let me tell you. Wacha nikwambie. That is why St. Paul said. And Apostle Paul akasema. In the book of Philippians chapter 4 verse 8. Wa Filipi 4:8. He said. Akasema. Whatsoever things are true. Yale yote yaliyo ya kweli. Whatsoever things are honest. Yale yote ya kweli. Whatsoever things are just. Yale yote yaliyo ya haki. Whatsoever things are pure. Chochote kile ambacho takatifu. Whatsoever things are lovely. Kwa yote kile ambacho takupendeza. Whatsoever things are of good report. Chochote kile ambacho cha habari njema. It can be any virtue. Kama kuna yote mazuri. It can be any praise. Kama kuna sifa zote. Think on this thing. Pasa kuanza kuhusu yale. Think on this thing. Pasa kufikiria kuhusu yale. First of all. Bwana asifiwe. Why should you use your brain? Kwa nini utumie bongo lako? It because. Sababu ni kuwa. Whatever you think. Chochote unachowaza. Is what determines your destiny. Kicho kitachangia hatima yako. Whatever you think. Kila ambacho hukufikiria. Determines your destiny. Kile unadhania katika fikra zako kitachangia hatima yako. First of all. Bwana asifiwe. Every man success or failure. Every man success or failure. Kila ufanisi wa mtu yote ama kushindwa. Is a function of his imagination. Ni tokeo la kuwa kufikiria. I repeat again. Nitarudia tena. Every man success. Kila ushindi wa mtu yote. Or failure. Ama kushindwa kwake. In life. Katika maisha. Is a function of his imagination. Ni dhadio ama ni jambo limetokana na kufikiria kwake. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Let me tell you. Wacha nikwambie. Your imagination. Kuwa kufikiria kwako. Determines what you become in life. Inashangia nini utafanyika katika maisha. Praise the Lord. Bwana asifiwe. God will always do to every man what he sees. Mungu atafanyia kila mtu kile anaona. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So to succeed in life. Hivyo kufanikiwa katika maisha. It is not enough to work hard. Inashangia katika kufanya bidii. It is not enough to work hard. Sio tu haitoshi tu kufanya kazi kwa we must also think success. Bali lazima katika fikra zako ufikirie ufanishi. I repeat again. Tarudia tena. It is not enough to work hard. Sio haitoshi tu kufanya kazi kwa bidii. People who work hard and they have done nothing. Kuna watu wamefanya bidii lakini hakuna kitu wamefanya. As you work hard. Unapofanya think success. Pata fikra zako kuzalisha. Fikiria ufanishi. Hallelujah. Hallelujah. To enjoy your success therefore. Kufurahia ufanishi basi. God's word should be the basis for your thoughts. Kazi ya Mungu inafaa kuwa chanzo cha mafikira yako. The word of God. Neno la Mungu. Should be your basis for your success. Inafaa kuwa msingi wa kufanikiwa kwako. Listen to me. Nisikize vyema. Never imagine yourself as a failure.
Usiwahi kuwa na picha kujiona mshindi wa kushinda. Katika maisha yako. What you don't have today, you will have tomorrow. Kila huna leo utapata kesho. Hallelujah. Hallelujah. What you don't have today, you will have it tomorrow. Kila huna hautapata leo utapata kesho. I want you to know. Nataka uelewe. That there are no useless people in the kingdom of God. Ya kwamba hakuna watu bure katika ufalme wa Mungu. There are no useless people in the kingdom of God. Hakuna watu bure katika ufalme wa Mungu. And there are no spectators in the kingdom of God. Na pia hakuna wa kutazama katika ufalme wa Mungu. Everybody should be a participant. Kila mmoja katika ufalme wa kuhusika. In the kingdom of God. Katika ufalme wa Mungu. There are no useless people. Hakuna watu bure pale. All of us are useful. Sote tunahusika. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So you must imagine yourself successful. Kwa hivyo lazima ujione ukiwa umefanikiwa. Na utembee kama mtu kufikia ufanisi. Na uelekee pale kwa ufanisi. Why? Kwa nini? Every act begins with a thought. Kila kitendo kinaanzishwa na wazo. So don't allow yourself to think failure. Kwa hivyo usifikirie kuona kushindwa. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana asifiwe. That is why the Bible says. Na ndipo Biblia inasema. Saint Paul says. Paulo akasema. Inaanzia kwa mafikira. Inaanzia na unakuwaza. Praise the Lord. Bwana asifiwe. The Bible says. Biblia inasema. We demolish argument. Tunaangamiza ubishi wote. And every prepared pretension. Na chochote kinachojitetea kinachojifanya. Sasa kile the knowledge of God. Basi kinajinua kinyume na mapenzi na Mungu. Hallelujah. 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 Praise the Lord. There are no failures here. Hakuna wanashinda. Mwambie jirani sio hajashindwa. Mwambie jirani hajashindwa. Mwambie bado kuleta matunda. Mwambie umezaliwa ili upate kuleta matunda. Wacha nikwambie. Somebody say it. Kutoka sema. What God controls increases. Kila Mungu anashughulikia kinaongezeka. What the devil controls decreases. Kila shetani anakuwa ni mtawala kinapungua. Sema hiyo vizuri sana. Hallelujah. Bwana asifiwe. What God controls increases. Kila Mungu ako usukani kinaleta zidishio. What the devil controls decreases. Lakini kila shetani ndiye ako utawala kinapungua. Bwana asifiwe. So the first law of success. Kwa hivyo sheria ya kwanza ya ufanisi. It's the law of self imagination. Ni sheria ya kuwa na kuwaza na kuona picha. The second law of success. Sheria ya pili ya zidishio. It's the law of revelation. Ni sheria ya ufunuo. Revelation pass up your imagination. Ufunuo unaweka una uko nyuma ya picha. What revelation does? Ufunuo unafanya vipi? Is to help you locate instruction. Unakuwezesha kutafuta na kufika mahali unafaa kuwa. From scriptures. Kwa maandiko. That will be able to encourage you to realize your success. Hapo utashangia kukuwezesha kufikia ufanisi wako. Praise the Lord. Bwana asifiwe. You know God. Unajua Mungu. Has given his word. Anapenda tunapenda. So that his word can push us ahead. Ili neno lake litutukume mbele. That is why he told the children of Israel. Ndipoza kaambia wana Israeli. In the scripture that we read. Katika ile mahali tumesoma. He told them. Akawaambia. I want you to know. Nataka muelewe. If you obey me. Ukinitii mimi. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Read the Deuteronomy again chapter 7. Wacha tusome Kumbukumbu la Torati tena sasa. The scripture is in this conference. Mahali tumetoa manda ya mwaka huu. He was told this to what told. Akawaambiwa. If you are going to obey me. Yakoma ilapo mtanitii. And you hearken to my judgment. Na mufanyishe kutenda maagizo yangu. And do what I have told you to do. Mufanye yale nimewaambia mufanye. Verse 13 the Bible says. Mstari wa 13 Biblia inasema. And the Lord will love you. Naye Mungu atawapenda. And bless you. Na atawabariki. And multiply you. Na apate muongezeke. Praise the Lord. Bwana asifiwe. You shall be blessed when you go and blessed when you come in. Utabarikiwa ukitoka na ukirudi. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So that scripture encourages you. Bible inaneno inakutia nguvu. For the word of God. Kwa neno la Mungu. Is the rock we stand on. Ndio mwamba tunasimama juu yake. You must treat obeying knowing the word of God at all times. Lazima ujifunze na ushimaisha kujifunza hivi na kuelewa vile neno linasema. Praise the Lord. Bwana asifiwe. In the book of the Deuteronomy chapter 28. Katika kutoka Kumbukumbu la Torati 28:13. Verse 13. Mstari wa 13. The Deuteronomy chapter 28 verse 13. Kumbukumbu la Torati 28:13. The Bible says. Biblia inasema. And the Lord shall make thee the head. Ya kwamba Mungu Bwana atawafanya vishwa. And thou art not the chain. Na sio mikia. And thou shall be above only. Na ninyi mtakuwa tu juu peke yake. And not beneath. Na sio chini. Praise the Lord. Bwana asifiwe.
Hallelujah. Let me tell you. Acha nikwambie. Those of you are parents. Wengine ni wazazi hapa. Now encourage your children. Nataka utie watoto wako bidii. Let your children know that they are not the last but the first. Washa watoto wako wajue sio wa mwisho bali ni wa kwanza. Let me tell you. Acha nikwambie. The word you speak as a parent to your children. Yale maneno unaashiria kama mzazi kwa watoto wako. They matter a lot. Yanachangia pakubwa. They matter a lot. Yanachangia pakubwa. Because you are prophesying to your children. Kwa sababu ni unabii unaashiria kwa watoto wako. I will never forget my first form. Sitawahi sahau kifungua mimba. He was doing from 49 and he did not pass well. He got C plus. And he locked himself in a room. Na akajifungia kwa chumba chake. He started crying inside the room. Akawa analia pale kwa chumba chake. He was crying because to him he was a failure. Alikuwa analia kwa sababu kutokana na yeye alikuwa alishindwa. He locked the door of the room, he refused to open. Nikajaribu kubisha mlango wa nyumba yake akakataa kufungua. I said, son, open for me, this is my father. Nikamwambia mwanangu fungua mlango, huyu ni baba yako. He refused to open. Akakataa kufungua. He was crying inside and uncontrollably. Yeye alikuwa analia pale pasipo kujizuilia. Because he did not pass as expected. Kwa sababu ameshindwa kufikia matarajio yake. He wanted to go to university. Alikuwa anataka kwenda chuo kikuu. Yeah, he was told you are not going to university because you scored your C plus. Lakini hapa kaambiwa huwezi ukaenda pale shule kikubwa sababu umepata C plus. Nikamwambia fungua, nataka kuingia. He refused. Akakataa. And I say outside. Nikasema nikiwa nje. Although you have opened, you have locked the door. Hata kama umekataa kufungua mlango. I will speak to you outside. Nitakuongelesha bado nikiwa nje. I say my son. Nikajiandaa vizuri. I say my son. Nikamwambia mwanangu. I want you to know. Nikataka uelewe. We do not come back to failures in our homes. Sisi hatukuwahi kuzaa yeyote wa kushindwa ni kwa nini? We came back to successful children. Tuliwazaa wale wa kushindwa kwa ushindi. Kwa hivyo, the fact that you got C plus does not mean that is the end of the world. Kuwe kwamba umepata C plus sio mwisho wa ulimwengu. Listen to me my son. Sinisikize mwanangu. I have a lot of faith in you. Niko na imani kuu katika mshahara. You are going to be the head and not the tail. Ni wewe unakutakuwa kichwa sio chini. You are going to be above only and not beneath. Utakuwa kule juu sio chini. You are going to be number one in life and not number last. Utakuwa wa kwanza sio wa mwisho. And as I was speaking like that, he opened the door. Na nilipokuwa nikiendelea kuongea yale kwa mlango. So I went in and I spoke to him. Nikaingia ndani nikaongea na yeye. I told him, listen to me. Nisikize vyema. If nobody else has a lot of faith in you, I, your father, has a lot of faith in you. Kama hakuna yeyote alikuwa na imani kwako, mimi nina imani kwako. You will be successful in life. Utakuwa kufanikiwa maishani. You are going to succeed in life. Utafanikiwa maishani. You are going to be number one, my son. Utakuwa nambari moja mwanangu. Wacha nikwambie. He was so encouraged. Akatiwa nguvu. He went back to the same school. Akarudi ile shule. He repeated. Akarudia. He passed flying colors. Akapata kwa ile kupindukia. He went to university. Akaingia chuo kikuu. He cleared the first degree. Akamaliza degree ya kwanza. He went for the second degree. Akaendea ya pili. He got masters. Akapata masters. He's now a big officer with the Barclays Bank. Sasa anafanya na banki kuu na Barclays Bank. Listen to me now. Nisikize vyema. The other day he bought a car and he told me that this is your car, dad. Juzi akanunulia gari akaniambia hii ni gari yako baba. Nikasema amina. Let me tell you why. Wacha nikwambie ni kwa nini. Because I prophesy. Ukaenda ukitoa unabii. I spoke to him words of encouragement. Niliashiria maneno ya kutia nguvu. I don't say you are useless. There could be nobody. Sikumwambia wewe ni bure. I say you are number one, my brother. Bado nimekuja kukuambia wewe ni kitu namba moja. Let me tell you. Wacha nikwambie. Words are very powerful. Yale ni maneno yaliyo na nguvu. You need to encourage people. Unafaa utie watu moyo. So the law of revelation. Kwa sababu hii ni sheria ya ufunuo. I was getting a word from the Lord. Nilikuwa napata neno kutoka kwa Mungu. You get a word from the Lord. Unapata neno kutoka kwa Mungu. Push a shoe high. Na lile neno linakusukuma nyuma. And you begin to increase. Na lazima ufanikiwe. He says that the Proverbs. Akasema katika Mithali. Verse chapter 22 verse 29. 22 mstari wa 29. The Bible says. Biblia inasema. See a thorough man diligent in his business. Kwa yule ambaye anatia bidii katika biashara yake. Do you see a man diligent in his business? Je, unaona mtu mwenye anatia bidii kwa biashara yake? He shall stand before the king. Atasimama mbele ya wafalme. He shall stand before big men. Atasimama mbele ya watu ambao ni wa kiwango cha chini. Hallelujah. Hallelujah. Do you see a man who is diligent in his business? Je, kuna yeyote unaona akona bidii katika kazi yake? He shall stand before the king. Huyo ni yeye atasimama mbele ya wafalme. He shall stand before big men. Atasimama kwa watu wa kawaida. I want you to be diligent. Nataka uwe mtu wa bidii. I want you to be active. Nataka uwe mtu anatenda kazi. And let me tell you. Na washa nikwambie. You will stand before the king. Utasimama mbele ya wafalme. Praise the Lord. Bwana asifiwe. You are going to be number one and not number last. Utakuwa nambari moja sio wa mwisho. The law of revelation. Sheria ya ufunuo. That word encourages me. Lile neno linanitia nguvu. That if I work hard. Yakoba nitatia bidii. I will stand before king. Nitasimama mbele ya wafalme. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So your dream of getting to the top. Kwa hivyo ndoto yako ya kuwa juu. Maybe realize. Itakuja kutimia. If you are not you are not just you are doing something about it. Iwapo unafanya kitu kulihusu. Revelation from the scriptures.
ufunuo kutoka kwa maandiko to be able to push you ahead. Iko pale ikusukume juu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. When you listen to the word of God, unapotia maanani maagizo ya Mungu, whatever you have heard in this place, chochote utasikia hapa, you will be fruitful. Utakuwa unaleta matunda. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Somebody said, toka sema, you need great revelations. Unafaa unahitaji ufunuo mkuu to mark great future. Kulingana kutoshana na hatima ambayo ni kuu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. You need great revelations. Unahitaji ufunuo mkuu to match with your great future. Ambao utatoshana na hatima yako iliyo kuu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So the first law is the law of imagination. Kwa hivyo sheria ya kwanza ni ile ya kuona picha unataka kwenda wapi. The second law is the law of revelation. Sheria namba mbili ni kuona ufunuo. The third law. Pigia katika sheria namba tatu. The law of inspiration. Ni sheria ya uhuisho. Praise the Lord. Inspiration. Ni roshalia huisho. When you get inspiration from someone else, unapopata huisho kutoka mtu mwingine, you get new ideas. Unapata mawazo mpya. New ideas make you enthusiastic. Mawazo yapya yanakufanya usisimuke. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Let me tell you something. Wacha nikwambie kitu. Nobody is an island in this world. Hakuna yote ambaye ni kama ziwa ulimwengu huu. If you want to succeed, kama utafanikiwa, look for somebody who is successful. Tazama na ujiunganishe na mtu ambaye amefanikiwa. Go forward. Iwapo unataka kuona mbele, look for somebody who is going forward. Tazama mtu mwenye anaenda mbele. Hallelujah. Hallelujah. People encourage us people. Tafuta watu huweka wengine nguvu. People encourage us people. Watu huweka wengine nguvu. I'm ready to realize. Nimekuja kukudua. We have learned from those who have gone before us. Tumesoma mengi kwa wale wametangulia. For you to increase. Wako ili kufanikiwa. Find out what they did and you will do also increase. Watulia uone yenye wamefanya na wewe ukifanya utafanikiwa. Somebody said. Toka sema. If you have no one to inspire you. Iwapo hauna yeye wa kuhuisha. Very soon you will expire. Hivi karibuni utapita na wakati wako. If you have no one to inspire you, kama una mtu wa kuhuisha, very soon you will expire. Hivi karibuni utapoteza lava. But listen to me. Lakini sikilizeni. So humbly look for someone who can encourage you. Kwa hivyo uko unyenyekevu, angalia mwenye atakutia mkono. Look for someone who is doing what you are doing. Tazama na angalia mwenye anafanya nini unafanya. And you will get new fire. Na utapata moto mpya. And you will be able to move forward. Utakuwa na uwezo wa kwenda mbele. In the book of Hebrews chapter 6 verse 12. Waebrania 6:12. Then quote the writer said. Mwandishi anasema that is, don't be slothful. Ya kuwa usilo mzembe. But follow us of them who because of faith have gone ahead. Lakini kufuatilia na Yesu Kristo na kwa imani na uvumilivu wa mbele. You should surround yourself with human inspiration. Lazima uzijizungushe na uhuisho wa watu. Because they help you to realize your dream. Kwa sababu wanashangia wewe kufikia ndoto zako. As I said, no one is an island on himself. Kama vile nilivyosema hakuna mtu ambaye maisha yake yako kando na wengine. Did you know? Je, ulijua? Every great child. Kila jitu lote lile is connected to another giant. Limeunganishwa na jitu lingine. Everything giant. Jitu lote kuu is connected to another giant. Limeunganishwa na jitu lingine. People have succeeded. Watu wamefanikiwa, baba wamefanikiwa. Because somebody has encouraged. Walifanikiwa kwa sababu kuna wengine walifanikiwa. Somebody has pushed them ahead. Kuna watu waliwasukuma juu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. There's a man by the name Isaac Newton. Kuna mtu kwa jina Isaac Newton. Isaac Newton said. Isaac Newton akasema. He said, if I have seen any father. Kama nimeona bali na hapa. It is my pastime on the shoulders of those who have gone before me. Imetokana na mimi kusimama juu ya mabega ya walio mbele yangu. He said. Anasema. If I have seen any father. Kama kuna uwezo wote nimefika kuona bali na hivi. I'm standing on the shoulders of those who have gone before me. Ni kwa sababu tu nimesimama kwa mabega ya wale wamenitangulia. Hallelujah. Hallelujah. Let me tell you. Wacha nikwambie. If you want to succeed. Wapo nataka kufanikiwa. Look for somebody successful. Tafuta mwenye amefanikiwa. If you want to go forward. Wapo nataka kwenda mbele. Look for somebody who's going forward. Tafuta mwenye anaenda mbele. If you want to increase. Wapo nataka kuzidishiwa. Look for somebody who's increasing. Tafuta mwenye amezidishiwa. Praise the Lord. Bwana asifiwe. God is going to bless you. Na Mungu atakubariki. But let me tell you something. Wacha nikwambie kitu. I like this. Napendwa shona hii. I like this. Napendwa shona hii. Listen to this. Do you know? Je, ulijua? That God has positioned. Ya kwamba Mungu amekuweka. God has positioned men and women. Ya kwamba Mungu ameweka watana na wanaume. On your path. Katika njia yako. Who can help you accomplish your imagination. Ambao watakusaidia katika ile picha yako. By inspiring you. Kwa kukuhuisha ama kukutia moyo. What am I saying? Nasemaje? God has positioned people. Mungu ameweka watu tayari. And on your path. Katika ile njia unatumia. God will guide you. Ambao watakutia moyo. You have to move forward. Twenda mbele. The only thing you need to do. Kile unachotakiwa kufanya. On the lookout. Nikuwa kuangalia ukienda. On the lookout. Nikuwa ukiangalia. Find out who they are. Na upate kuwatambua wao ni nani. Before it is too late. Kabla wewe umechelewa. And you know get them in good time. Na upate kuwatambua wakati unaofaa. Praise the Lord. Bwana asifiwe. You draw virtue from others.
unachukua nguvu na uwezo kutoka kwa wengine. Praise the Lord. Bwana asifiwe. That is the law, and that is another law. Shati na wewe na the law of inspiration. Ni sheria ya uhuisho. The law of imagination. Ni sheria ya kuwa na picha. And we need to be able to follow these laws. Na inatubidi tufuatilie zile sheria. So that we can be able to succeed. Ili tuweze kufanikiwa. The law of imagination. Kuwa na ile sheria ya uhuisho kuona picha. I'd like you to know. Nikitaka upate kuelewa. God has so much in store for you. Yakoba Mungu yuko na mengi katika kwa ajili yako. Number 4. Latne. Another law. Sheria la nne. It's the law of preparation. Ni sheria ya maandalizi. The law of preparation. Sheria ya kujiandaa. You will never increase without preparing yourself. Hautawahi pata zidishio kama hutajiandaa mwenyewe. It is common sense for any serious center. Ni jambo ambalo ni la kawaida la liko wazi kwa yeyote mwenye taingia kwa yeyote. Preceded by the proper and thorough preparation. When itatanguliwa atafika pale kutokana na kujiandaa kwanza. If you want revival in your life, for example. Kama unatarajia kuvia kwa mfano mashaka. In prayer and fasting to receive revival. Weka moyo wako kwa maombi na kufunga ili ufike upate kuvia. Whatever you want to succeed. Kwa chochote kile unataka kufanikiwa. Preparation comes first. Maandalizi utangulia. Every action is preceded by preparation. Hatua yote ile inatanguliwa na kujiandaa. And listen to me now. Na unisikize vile. The quality of preparation. Muda ulio bora wa kujiandaa. Is what eventually will be able to determine the level of your the manifestation of your success. Hiyo utachangia kudhihirisho ya yale ambayo unatarajia kuyafikia. Listen to me now. Nisikize vyema. No one can do preparation for you. Hakuna yeyote akopata kufanyia maandalizi. Preparation is a personal matter. Maandalizi ni jambo la kibinafsi. You must know to do it yourself. Lazima mwenyewe ujifanyie. Somebody said, kutoka sema, if you want something to be done well, do it yourself. Iwapo unataka jambo lifanywe bora zaidi, ifanye mwenyewe. If you want preparation to be done well, do it yourself. Kama unataka maandalizi yafanywe vizuri, wewe yafanye mwenyewe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. I love you to set yourself for increase. Nikataka ujiandae kwa ajili ya zidishio. Begin to prepare for increase. Anza kujiandaa kwa ajili ya zidishio. Begin to set your heart for increase. Anza kuweka moyo wako tayari kwa zidishio. You must know clearly. Lazima uangalie vizuri. No one can do preparation for you. Na uanze kufanya maandalizi kwako. I've never heard somebody say. Sijawasikia mtu akisema. Read some of these books and I will do exams tomorrow. Ya kwamba soma hizi vitabu nitafanya mtihani kesho. You never say read some of these books so that I will do the exams tomorrow. Sijawahi pata mtu akisema someni hizi vitabu. You must read the books personally. Lazima mwenyewe usome hizo vitabu. You must do it yourself. Uifanye wewe mwenyewe. Because preparation is a personal responsibility. Kwa sababu maandalizi ni wajibu wa kila mtu. If you want to succeed in life. Kama utafanikiwa maishani. You know that you need adequate preparation. Unahitaji maandalizi thabiti. For anything that is going to last. Kwa chochote ambacho kitakacho dumu. You need adequate preparation. Unahitaji maandalizi thabiti. For something that is going to last. Kwa chochote kile kitakacho simama. And the time spent in preparation. Na muda unaotumika katika maandalizi. Should be considered as investment. Not a waste of time. Unafaa kushukuriwa kwamba ni kuwekeza lakini sio kupoteza muda. It is not a waste of time. Sio kupoteza wakati. Praise the Lord. Bwana asifiwe. You have seen the musician here. Umeshuhudia waimbaji hapa. From Tanzania and other places. Kutoka Tanzania na kwingineko. They are singing without reading books. Jinsi wanavyoimba pasipo kusoma vitabu. They are singing all those songs without reading. Wanaimba zile zote pasipo kusoma vitabu. Wacha nikwambie. Hakuna cha bure in this world. There is nothing of that is not. If you want to succeed, prepare for it. Kama unataka kufanikiwa lazima ujiandae. How my time is spent in preparation. Ile muda utatumia katika maandalizi. Sometimes they spend the whole night. Wakati wengine wanatumia usiku mzima kujiandaa. So they remember those words. Ili wapate kunakili na kukumbuka yale maneno. And even those action. Na alafu wanakuja kwa kuvitendo pale. The action. Ni jambo lenye sasa wakitokea. Yeah, the way they are moving their legs. Jinsi wanavyorusha miguu yao pale. They are moving at the same time. Wao tena wanaenda sababu ikienda kama. Kuna ingine ana mtu ingine ana. Kuna ingine ikienda kwa bokomo. It is all preparation. Haya yamekalimu maandalizi. They are able to do it because of preparation. Wana uwezo wa kuyafanya kwa sababu ya maandalizi. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So preparation is important. Kwa hivyo maandalizi ni ya muhimu. It is essential to success. Kwa iwapo unatamani ufanisi mkuu, you must begin with great preparation. Lazima uanzie na maandalizi makuu. Law number 5. Sheria namba 5. If you want to increase. Kama unataka kuzidishiwa. That is the law of perspiration. Hallelujah. Ni ile sheria ya kutoa jasho. Kutoa jasho. Yes, that is why I'm not kutoa jasho sahihi. Kama vile unavyodhihirika hapa. Hallelujah. Hallelujah. Let me tell you. Wacha nikwambie. If you believe God will speak the way I preach it. Kuja kuhubiri vile ninavyohubiri hapa. I spent time and again and again. Inanigalibu muda wangu mrefu katika maisha. Kutokwa na jasho. Achievement or success. Mafikio ya ushindi. Is not a gift. Sio kalama. Rather it is achievement and success. Rather ufanisi ni kunafikiwa. Is a product of perspiration. Ni zalio ama ni chenye kinatolewa na jasho. To succeed in life. Kufanikiwa maishani. You must know where you are coming from and where you are going. Lazima uelewe unatoka wapi na unaenda wapi. You must give your work the energy it deserves. Lazima uwashike kazi zile nguvu inahitajika. There is no success that is not rooted in hard
work. There's no success. Hamna ufanisi wa wote. That is not rooted in hard work. Ambao hauna mizizi yake katika kazi ngumu. My brother says this. For you to increase. Iwapo utafanikiwa. You must realize. Lazima uelewe. There's a lot of hard work. Kuna kazi lazima ufanye kazi kwa bidii. You must be able to serve time and time again in the presence of God for example. Uwe na muda wa kutosha katika uwepo wa Mungu. And seek the face of God. Ukitafuta uso wa Mungu. There's no success story. Hakuna hadithi ya ufanisi. Which is not rooted in hard work. Ambaye haina mizizi yake katika kazi ngumu. Success is a product of hard work. Ufanisi wote umetokana na kazi umefanya kwa bidii. It says in Proverbs chapter 14 verse 23. Mithali 14:23 yasema. The Bible says. Inasema. In all labor there's profit. Kwa kazi yote kuna faida. Hallelujah. Hallelujah. In all labor there's profit. Kwa ile kazi yote wafanya kuna faida. But the top of the lips of the one that is lazy, he ends up in poverty. Lakini matamshi na maneno ya wale ambao wa midomo ambao haina kufanya lolote inaelekesha katika ufukara. As you can see from the screen. Kama tunavyoweza all hard work brings a profit. Kazi yote ya bidii huleta faida. Hallelujah. Hallelujah. But the mere talk leads only to poverty. Lakini maneno yote yasiyo kuwa na faida yanaleta ufukara. For you to increase in any way. Kwa hivyo utafanikiwa na chochote ile. You must work hard. Iwapo utafanikiwa lazima ufanye kazi. Lazima utie bidii. Hard work. Kazi ngumu brings profit. Inaleta faida. Hard work. Kazi ambayo umetoa kabisa. Inaleta zidishia. Hard work. Kazi ambayo unafanya. Brings joy. Inaleta furaha. People who are successful in this world. Watu ambao wamefanikiwa kwa ulimwengu huu. Are people are hard working people. Ni watu ambao wanajitolea kufanya kazi. I will never forget one time. Sitawahi kusahau siku moja. When we were looking for a plot in Ongatarongai. Tulipokuwa tukitafuta plot pale Ongatarongai. There was a private was having a na kuna ndugu tulikuwa tunaenda kununua kwake. So ana to go to another guy. Kwenda ungatara guy. We had to spend about 1 hour drive. Tulikuwa ni kama moja kwa safari. Tulipofika and therefore na kwa hivyo we wanted to see this brother was very rich. Yule ndugu alikuwa tajiri sana. He had increased a lot in wealth. Alikuwa ameweka pesa mingi. So I told my wife. Nikaa nimeambia mke wangu. We must be there at 6 a.m. Lazima tuwe pale saa 12 asubuhi. We have to meet him there before he leaves. Tupate kumpata kabla atoke. And for us to leave to be there at 6 a.m. Na kwa hivyo ili tupate kuweka ile muda. We had to leave our place or our home at 5 a.m. Lazima inatubidi tutoke kwa nyumba saa 11. And for us to leave our home at 5 a.m. Na ili tutoke saa 11 moja kwa nyumba. We have to wake up at 4 a.m. Lazima tukiamuka saa 10. Prepare so that we can leave at 5 a.m. Tuna litaria kujiandaa ili tutoke pale. So at 6 o'clock we were there. Kwa hivyo saa 12 tukawa pale. We were outside his house. Tukafika kwa nyumba. And we met the watchman. Tukapata bawabu pale. The watchman looked at us. Bawabu akatazama. He said, what are you looking for? Akamtuuliza unataka nini? We said that we have come very early in the morning like this. Tumekuja mapema hii. To see the owner of the house. Tukakuja kuona mwenyeji. Because we are interested in buying a plot from him. Kwa sababu tunataka kununua plot kutoka kwake. He looked at us as if he pitied us. Akatutazama kana kwamba anatuhurumia. I said, he left a long time ago. Akatuambia alitoka kitambo sana. I see a long time ago, it is 6 a.m. now. Nikauliza kitambo gani na sasa? Long time ago. Nabii kitambo. I told my wife. Nikamwambia mke wangu. Let's go back. Wacha turudi. But tomorrow. Lakini kesho. We shall be here at exactly 4 a.m. Kesho tutakuwa hapa saa 10 asubuhi. Why have to meet this man? Saa 10 tutapata hapa. Maybe the long time ago means 2 hours ago. Kwa hivyo hivi nabii tuwe na masaa mengine jioni. So for us to be there at 4 a.m. Kwa hivyo kwetu hivi tuwe pale saa 10. We have to leave our home at 3 a.m. Nikatubiri tutoke kwa nyumba saa 9. And for us to be there at 3 a.m. Na hili tutoke. We have to leave saa 9. We have to leave at 2 a.m. Lazima tukiamuka saa 8. So we walk at 2 a.m. Tukaamuka saa 8. 3 a.m. on the road. Saa 9 tuko safari. Exactly 4 we were there. Saa 10 tuko kwa mlango. The watchman looked at us. Bawapo akatutazama. The watchman looked at us. Bawapo akatutazama. I said, surely you didn't try today. Akamwambia kwa kweli umejaribu leo. You didn't try today. Kwa leo umejaribu. But then he said. Akasema. He left a long time ago. Umejaribu leo lakini alienda kitambo sana. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Let me tell you. Wacha nikwambie. He said he left a long time ago. Akatambia kutoka kitabu sana. Let me tell my brothers and sisters. Wacha niwaambie ndugu na dada. If you want increase in your life. Kama kuna kitu unataka maishani mwako. Work hard. Lazima itakusukuma kwa kasi. There's no increase without working hard. Hakuna zidishio kwa kazi. Tell your neighbor work hard if you need an increase. Kama unataka zidishio lazima utie bidii. Tell your neighbor work hard if you need an increase. Mwambie jirani lazima utie bidii kama unataka zidishio. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. In the book of Proverbs chapter 13.
Mithali 13:11. For those people who are, thank you so much, brother, sympathize with him. Hallelujah. Praise the Lord. There are people who are looking for who are looking for cheap things. Kuna watu ambao wanataka vitu za bure bure. He says in Proverbs 13 verse 11. Mithali 13:11. He says, when them gotten by vanity shall be diminished. Mali yote ambayo imepatikana kwa jinsi hiyo haifai kwa njia bure. But he that gotten by labor shall increase. Lakini mali yote imetokana kutia bidii itadumu. He says, when gotten by vanity shall be diminished. Utajiri ambao umepatikana na jamii haistahili na isiyo ya kwanza cha shall increase. Lakini ule tajiri umetokana kutoka kwa kutia bidii utadumu. Tell your neighbor, work hard, baby. Mwambie jirani lazima ufanye bidii. Hakuna jambo ili one increase, work hard. Kama unataka zidishio fanya kazi. When gotten by vanity shall diminish. Mali ambayo imepatikana pasipo kutia bidii itaisha. But the one who work hard shall increase. Lakini ule tajiri ambao umekuja kutokana kutia bidii utadumu. Let me tell you. Wacha nikwambie. If you are not a hard worker, kama wewe sio mtu wa kutia bidii, you will die a slave. Utakufa ukiwa mtumwa. If you do not work hard, kama unatia bidii, you will die as a slave. Utakufa ukiwa mtumwa. Let me tell you. Wacha nikwambie. I want to do something in this world. Nataka kufanya kitu katika ulimwengu huu. That people will remember that I was once here. Ambao itakuja kujulikana nilikuwa hapa siku moja. Somebody say it. Kutoka sema. When you leave this world, utakapoacha ulimwengu huu, you will be remembered for either of two things. Utakumbukwa kwa ajili ya mambo mawili. Either of two things. Aidha makati ya mambo mawili. One. Jambo la kwanza. You will be remembered for the problems you cause. Utakumbukwa kwa sababu ya zile shida uliletea watu. People will be told, I'm saying, why challenge? I'm going to support. You know, because of the problems you cause. Watakumbukwa kwa zile shida uliletea watu. Or you will be remembered for the problems you solved. Ama utakumbukwa kwa zile shida ulitatua kwa watu. I want to be remembered for the problems I solved. Nataka kukumbukwa kwa zile shida nilitatulia watu. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Bwana asifiwe. Look at Proverbs chapter 12 verse 24. Wacha tuangalie Mithali 12:24. I want this one to be on the screen. 12:24. It says in the King James Version. Katika tafsiri ya mfalme ya Yakobo. The hand of the diligent shall bear rule. Yakobo mikono ya walio na bidii itatawala. But the slothful shall be under tribute. Lakini walio na uzembe watakuwa shina. As you can see from the screen here. Kama jinsi tunavyoona hapa. It says the hand of the diligent shall bear rule. Yakobo walio na bidii watachukua usukani wa kutawala. But the slothful shall be under tribute. Lakini walio na uzembe watakuwa shina ya kufinyiwa. Let me tell you. Let me tell you. Wacha nikwambie kitu. You are what you decide to be. By either you work hard or you don't work hard. Utakuwa kile unatamani kuwa, aidha utapitia bidii ama hutatia bidii. I'll never forget a friend of mine. Sitawahi sahau rafiki yangu. In the 1960s when we were in primary school. Miaka ya 60 tulipokuwa shule ya upili ya cha 50. I was in school in 1958. Nilikuwa kwa shule miaka 58. So in 1960. Kwa hivyo na mwaka 60. There's a friend of mine who left school. Kuna rafiki yangu ambaye aliacha shule. And those days were during the time of Wabeberu. Na kati zile zilikuwa za wazungu. He went to work for Indians. Akaenda kufanya kazi kwa Wahindi. To wash dishes. Kuwaoshia vyombo. Or cutleries. Ama ile kazi ya kushughulika kwa upishi. He was given small amount of money. Akapewa pesa kiasi. So one day during the holiday. Kwa hivyo katika wakati mmoja katika wakati wa likizo. He was with me. Akawa umri mmoja sawa na mimi. I visited him in that place. Nikamtembelea pale. So I met him in the house behind the Indian shop. Nikampata kwa na nyuma ya bahari pale. So when we were eating lunch with him, tulipokuwa tukishiriki chakula pale, the Indian lady came out. Yule dada wa Muhindi akatokea. The wife of the Indian. Yule mke wa yule Muhindi akatokea. She came out. Alipotokea. And hold her waist like this. Akajishika hivi akas. And say, Toto, hebu kuja hapa, chukua ile mahindi, alafu chukua sukari tena. Toto. I told myself, who is this Toto? Nikashangaa nani huyu Toto? He told me. Akaniambia, unfortunately it is me. Shakusha siku official ni wewe. It is unfortunately it is me. Shakusha official ni mimi. He is they call me Toto. Wananiambia wananiita Toto. Let me tell you. Wacha nikwambie. If you don't work hard. Kama hutafanya bidii. Taitwa Toto. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. If you are not a hard worker. Kama wewe sio mtu wa kutia bidii. You will die as a slave. Utakufa ukiwa mtumwa. You will die. Utakufa ukiwa mtumwa. For you to increase in any area of your life. Kama kutakuwa na zidishio lolote katika maisha yako. You must work hard. Lazima utoe jasho. Then number 6. Sheria ya 6. This one is a beautiful one. Hii ni nzuri. And that is the success, the law of supplication.
Lazima uongee ama uombe Mungu kwa kila hatua unapofikia. No way you can succeed and increase. Hakuna njia ukapata kupata zidishio na kuendelea. Without divine intervention. Pasipo Mungu kuingilia na njia kiungu. Without divine intervention. Pasipo kuwa Mungu kuingilia kati ya kiungu. That's what the Bible says. Sipo Biblia inasema. Except the Lord build the house. Ya kwamba pasipo Mungu kujenga nyumba. Those who labor never in vain. Wanafanya pasipo kufaidi. Let me tell you. Wacha nikwambie. The desire of your heart. Shauku ya moyo wako. Can be realized. Inaweza kuja kuelewa. Asking God for help. Kwa kuwa tu kutokana na kuomba Mungu msaada. Hallelujah. Raise your hands and say thank you, Jesus. Nyosha mkono waambie Bwana asante. Hallelujah. Did you have forgotten what I have said? Kama umesahau kile nimesema. Don't forget this one. Usisahau hii. Let me tell you. Wacha nikwambie. There's no true increase without involving God. Hakuna zidishio la kweli na hakuna zidishio ya kweli kama hujamhusisha Mungu. I want you to know. Nikataka uelewe. The God is son. Mungu tunayehudumia. That is why he said. Atiposa akasema. I am the Lord your God. Mimi Mungu mwenyewe. Will teach you to profit. Nitawafundisha jinsi ya kufanya faida. Will teach you to profit. Nitawafundisha kufanya faida. Will lead you the way you should go. Nitawaelekesha kwa ile njia mnafaa kutumia. Hallelujah. Hallelujah. The desires of your heart. Shauku ya moyo wako. Can you be realized? Utakuja tu kufikiwa. Kwa kumhusisha Mungu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Sanctification therefore. Kwa hivyo ombi. Is calling upon God. Kwa na kumuita Mungu. In our planting. Katika kupanda kwetu. So that he can be able to bring increase. Ili apate kuleta zidishio. Praise the Lord. Bwana asifiwe. That's why she posted. Na diposa Paulo akasema. In 1 Corinthians chapter 3 verse 6. Katika Wakorintho 3:6. 1 Corinthians chapter 3 verse 6. Wakorintho wa kwanza 3:6. I have planted. Ya kwamba nimepanda. Apollo well watered. Apollo akanyunyizia maji. God gave the increase. Lakini Mungu mwenyewe akatia zidishio. I have planted. Mimi Paulo nimepanda. Apollo's watered. Apollo ameweka maji. God gave the increase. Lakini zidishio likaletwa na Mungu. There's no increase without God. Hakuna zidishio pasipo kuleta. There's no increase without God. Hakuna zidishio pasipo kuleta Mungu hapo. Praise the Lord. Bwana asifiwe. We are looking for increase. Tunatazama zidishio. There's no increase without God. Hakuna zidishio pasipo kuleta Mungu. I have planted. Nimepanda mimi. Apollo's watered. Paulo kaweka maji. Apollo kaweka maji. Lakini the increase. Mungu mwenyewe akaleta zidishio. Praise the Lord. Bwana asifiwe. May you increase in the name of the Lord. Ukapata kuzidishiwa katika jina la Yesu. May you increase in the name of the Lord. Uzidishiwe katika jina la Yesu. May you be successful in the name of the Lord. Ukapata kufanikiwa katika jina la Yesu. May you be fruitful in the name of the Lord. Ukapata kuleta matunda katika jina la Yesu. Hallelujah. Whatever you touch prosper. Chochote utakachogusa kitakubariki. May you increase in whatever you are doing. Ukapata kufanikiwa sana. In your singing may you increase. Katika kazi yako ufanikiwe. In your preaching may you increase. Katika kuhubiri kwenu ufanikiwe. In whatever you are doing may you increase. Chochote utakacho ufanikiwe. I am planted. Nimepanda. Kama Apollo watered. Apollo akaweka maji. But God gave the increase. Lakini zidishio likaleta. God gave the increase. Mungu akaleta zidishio. Hallelujah. Hallelujah. God, we are looking to you. Mungu utakutazama. It is you who increases. Ni wewe utakutazama zidishio. We cannot do without you. Hatuwezi pasipo wewe. God. Bwana. It doesn't matter what you have done in this world. Haijalishi ni yapi. There's no increase without you. Hakuna zidishio yako. Hallelujah. Can you imagine I've been preaching for 50 years and I still can go 50 years. Nimepanda. I've watered Apollo's water. Apollo akaweka maji. But God gave the increase. Lakini zidishio God gave the increase. Mungu akaleta zidishio. Ni yeye. Without him. Pasipo yeye. There's no increase. Hakuna zidishio. Without him. Pasipo yeye. There's no increase. Hakuna zidishio. Even though I have planted. Although I have planted. Kama nimepanda. Although Apollo has watered. Kama Apollo ameweka maji. Without God. Pasipo Mungu. There's no increase. Hakuna zidishio. There's no increase. Hakuna zidishio. Praise the Lord. Bwana asifiwe. The last law. Sheria na marisaba ya mwisho. Remember this. Kumbuka hivi. Is the law of realization. Ni sheria ya kuelewa. Realization, yani realize, to see the results. Ni sheria ya kutazamia kuona matokeo. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Success. Ufanishi. Is success. Ni ufanishi. Because you have waited until the end. Kwa sababu umengojea na umetarajia kuona ikitendeka. This is the last law of increase. Kwa kufikia mwisho wa kuona zidishio. This is the last law of increase. Hii ndio sheria ya mwisho ya zidishio. Let me tell you. Wacha nikwambie. Make sure. Hakikisha. Whatever you do. Chochote ufanyalo. You see the results. Utamania kuona matokeo. Utaona matokeo. Don't be the type who gives up too soon. Usiwe mtu wa kuashiria hivi karibu. Don't be the type who
give up too soon. Usiwe bila kutua kwa shiria haraka. St. Paul said. Paulo kashema. In the book of Galatians, chapter 6, verse 9. Wagalatia 6:9. Let us not be weary in well doing. Yakoba tusichoke kwa yale tunayofanya. For in due season we shall reap if we faint not. Kwa sababu hivi karibuni tutavuna hapo tusipokufa moyo. Praise the Lord. Bwana asifiwe. You may not see the effect of what you are doing now. Unaweza kosa kuona uwezo wa kile kinachotokana na kile unafanya sasa. But keep at it. Lakini ukiangalia, praise the Lord. Bwana asifiwe. Many people give up too soon. Watu wengi huashiria haraka sana. And that is why they don't get the realization of what they are doing. Lakini posa hawezi wakafikia matarajio yao. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. It is come because of being patient. Itatokea kwa sababu ya kuwa na subira. It is come because of being patient. Itatimia kwa kuwa na subira. Listen to this. Sikiza hivi. Listen to this. Sikiza hivi. Never mind the barriers on the way. Usiwahi tishwa ama kuanza kuhusu vizuizi njiani. Success is ahead. Ufanisi uko mbele. Success is ahead. Ufanisi uko mbele. Never mind the barriers on the way. Usiwahi kuwa na tishwa kwa vizuizi kwa njia. Success is ahead. Ufanisi uko mbele. With the support of your heavenly Father. Kutokana na kushikiliwa na Mungu wa mbinguni. There's nothing impossible. Hakuna chochote ambacho ni ngumu. Success is keeping on. Ufanisi ni kuwa ni kuashiria until the final day. Na mpaka kufikia siku ambayo you will be fruitful. Utakuwa ukileta matunda. You will be declared a fruitful person. Utatangazwa kuwa mtu mwenye ameleta matunda. Why? Kwa nini? It's because. Ni kwa sababu. Let me tell you something. Wacha nikwambie kitu. God. Mungu. Is a God. Ni Mungu. Of increase. Wazidishio. God. Mungu. Is a God. Ni Mungu. Of increase. Wazidishio. Oh, praise the Lord. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Let me tell you. Wacha nikwambie. Don't give up too soon. Usiashirie haraka. Somebody said. Mmoja akasema. All is well. Yote yako sawa. That ends well. Ambao inamalizikia wenyewe. All is well. Yote yako sawa. That ends well. Ambao inaishia vema. Make sure that whatever you do. Hakikisha chochote ufanyacho. You see the results at the end. Unatarajia kuona matokeo mwishowe. You see the results at the end. Unatarajia kuona matokeo mwishowe. There are people are giving up. Kuna watu ambao wanaishia. There are people surrendering. Kuna watu ambao wanasalimu. Surrendering too soon. Ambao ni wanafanya hivyo haraka sana. Let me tell you. Wacha nikwambie. You don't plan maize seed. Upande mbegu za mahindi today. Leo. And you come tomorrow for others. Kesho unina kitabu kuvuna. You must wait until the opportune time. Kuna kipindi cha kungojea mpaka wakati unaofaa. Waiting upon opportune time. Na wakati ule muda ulio bora ukifikia. Be patient. Utatokea utafika pale uko na subira. Be patient. Itakubidi uwe na subira. I want to finish here. Nataka kutamatishia hapa. Praise the Lord. Bwana asifiwe. And I want to pray a prayer of faith. Nataka kuomba ombi la imani. Hallelujah. Hallelujah. I want to pray a prayer of faith. Nataka kuomba ombi la imani. There are people here. Kuna watu hapa. Who are almost giving up. Ambao wanataka kusalimu amri. Because the enemy is threatening them. Kwa sababu adui ameweka. Because they are struggling and they don't seem to see the results. Kwa sababu imekuwa kumbe ni kana kwamba hakuna kuna matokeo. Wacha nikwambie. St. Paul said. Paulo akasema. I planted. Nilipanda. Paul Apollos water. Apollo akaweka maji. But God gave increase. Lakini Mungu akaleta zidishio. Let me tell you something. Wacha nikwambie kitu. I would like you to know. Nikataka uelewe. As a preacher. Kama mhuduma. And as a servant of God. Na kama mtumishi wa. May you not only be blessed. Ukabali ufuzi. Na hapa usiwe tu wakubalikiwa. But to be a blessing. Bali uwe wa baraka. Wherever you are. Mahali utakuwa. May other people be being blessed because of you. Wengine wakabalikiwa kwa ajili yako. Wherever you are. Mahali utakapokuwa. In the place of God. Mahali pa kazi. May you increase. Ukazidishiwe. In your home. Pa nyumbani. May you increase. Uwe na zidishiwe. Hallelujah. Hallelujah. Shall we close our eyes for prayer. Tufunge macho yetu tuombe. Shall we close our eyes for prayer. Tufunge macho yetu tuombe. Our Heavenly Father. Asante Mungu wetu. The Father of our Lord Jesus Christ. Baba Mungu wetu Yesu Kristo. I want to thank you. Nataka kukushukuru. Because you have saved yourself. Kwa sababu umesema kwa. You are the God. Wewe ndiye Bwana. Who teaches us to profit. Ambaye anatufundisha kufanya faida. You lead us the way we should go. Unatuelekeza kwa njia ya faida. Lord, I'm praying for these people. Baba Mungu naombea hawa watu. There are those who are given up in what they are doing. Ambao wanaelekea kwa shida ile wanafanya. Lord, I'm praying for them. Mungu naombea. That you will give them hope. Ya kwamba utawapa tumaini. That it's not over until you say it is over. Ya kwamba hawataashiria mpaka wakati Yakoba utaelewa. The journey is not over. Yakoba safari haijafika mwisho. And you realize. Watafika mahali pa kujua. The journey is not over. Yakoba safari bado haijafika. I pray for each of them. Mungu naombea kila mmoja wao. Friends, as we are closing our eyes. Rafiki unapofungua macho yako. I want to ask an important question here. Nataka kuuliza swali la muhimu hapa. It is possible you are here. Unawezekana uko hapa. And you don't know the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Na umjui Yesu kama mwokozi na Bwana. You are here. And this thing that we are talking about is Greek to you. Na uko hapa na yeye tunayosema hapa ni jambo hili. You are not even allowed to Jesus. Hautawekea macho yako kwa Yesu Kristo. But today. Lakini leo. You want to be part of those who bring increase. Ukataka kuwa sehemu ya wale wataleta zidishio. You are the one to be part of those people who want to increase in life. Ukataka kuwa sehemu ya wale wanapata zidishio. You want to be part of those who are successful in this world. Unataka kuwa sehemu ya wale ambao watahisi ufanisi. You want to be successful in what you are doing. Unataka kufanikiwa kwa kile unachofanya.
kufanya, lakini hamjaokoka. Allow me to pray for you.